or triple of what is being carried by this line. Mkurugenzi katika bodi ya kitaifa ya NG-CDF Naomi Shionga amewataka wabunge kuhakikisha kwamba hazina ya kitaifa ya maendeleo ya maeneo bunge NG-CDF inatambulika kikatiba ili kuepuka kesi za mara kwa mara dhidi ya uhalali wa hazina hiyo. Akizungumza katika eneo bunge la Funyula kwenye kaunti ya Busia wakati wa hafla kuzindua mpango wa maendeleo ya eneo bunge hilo ya mwaka 2024-2027, mkurugenzi huyo amekosoa kesi za mara kwa mara zinazowasilishwa ili kupinga mpango huo na kusema kwamba hatua ya kusimamisha hazina hiyo itaathiri wanafunzi wengi wanaonufaika kutokana na ufadhili huo, mbali na kukwamisha pia miradi mingi mashinani, na kuwataka wabunge kupiga msasa swala hilo. 20 years we are celebrating NG-CDF or CDF kwa ufupi. Tunashukuru kwa sababu CDF imeweka watoto wetu shule, na ninaomba wa mama na wa baba, vijana kwa wazee, tulete watoto kwa shule kwa sababu NG-CDF iko imara na inatakana ituendeleze. CDF itabaki, itaendelea kama kubadilisha katiba, kwa interest in the katiba hiyo, sisi kama wabunge tutafanya, kwa sababu tusipokuwa na CDF tena tutarudi mambo ya harambe. And whoever is fighting NG CDF, shame on you. We don't fight it, but we see how else to make it work even better. Wakenya wamehimizwa kuwajali watu